Mithali 10 kuhusu maono. Usikose kupenda kushare na wengi zaidi kusubscribe kwenye channel hii kwa ajili ya mengi. Maono bila kazi ama matendo inayolingana na ile maono ni maoni tu. Maono ni chuki ya kila maisha isiyolingana nayo maana ile maneno. Maono ni ndoto katika zamiri ambayo matumilivu yake yanafichwa katika matumizi na busara ya wakati, matumizi na busara ya maneno, matumizi na busara ya maharifa, matumizi na busara ya uhusiano, matumizi na busara ya pato yako. Zaidi ya maneno, maono ni maarifa na tafsiri ya kila tendo kwa kusudi ya ushindi inayotarajiwa. Anaye maono aona mambo anayotarajia kesho akitenda leo ili itimizwe. Kuwa na maono ni kuona zaidi ya leo ili utende leo na nguvu pia ujasiri. Kukosa macho kwa Bartimayo haikumzuiza kuwa na maono ya kulalamikia Kristo ili apate kuona. Kuwa na maono ni kusegamia unacho ili upate unacho kipenda. Ukiima kazi yako maono, utapungukiwa na bidii na mwisho bila mwelekeo na taji. Maono ni kuwa na mawazo pia zamiri ya mahali unaenda, ukiifanya kuwa kusudi ya mwenendo na mwendo wako. Asante kwa kufuata methali hizi 10 kuhusu maono. Usisahau kupenda, kushare na kugawa kwa wengi, ukisubscribe pia ili usikose vinavyofuata. Mungu akubariki.